ikizingatiwa na wananchi wa Taita Taveta. Hamjambo, hamjambo. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi leo tumekuja kwa sababu ya sherehe ya kumtawaza gavana wetu wa tatu wa jimbo la Taita Taveta, Mheshimiwa Andrew Mwadime. Yangu yatakuwa machache. Ya kwanza, kuwapongeza wananchi wote wa Taita Taveta kwa kufanya uchaguzi wa amani. Jipigieni makofi. Ya pili ni kumshukuru mstahiki gavana wetu, rafiki yangu Andrew Mwadime, kwa kuchaguliwa kuiongoza Taita Taveta kwa hii miaka mitano inayofuata. 2017 nilikuwa hapa tukiapisha gavana wa pili, na nikasema kwamba hawa wananchi wametuchagua, wametupa ajenda yao. Na ajenda ya kwanza ya Taita Taveta nikasema ni maji. Wananchi wa Taita Taveta wanataka maji, na nikasema ni vizuri tununue gari la kuchimba maji. Tukalinunua kwa milioni 75. Lile gari halijafanya kazi. La kwanza, Mheshimiwa Andrew Mwadime, tafuta hilo gari, tobolea wananchi maji. La pili, wananchi wafanyi kazi wa Taita Taveta, na mimi nikiwa kiongozi wa wafanyi kazi, nikipigania walimu wakati ule, wafanyi kazi wetu hawapati mishahara kwa wakati unaofaa. Keti mheshimiwa, waangalie wafanyi kazi wa Taita Taveta ili walipwe kwa wakati unaofaa. La tatu, tununue madawa hospitalini. Wananchi wetu wakienda hospitalini hakuna madawa, hakuna hata panadol. Ukipeleka babako apate hakuna madawa, akifa hutapata baba mwingine. Ukipeleka mtoto wako hospitalini akose madawa, utazaa mwingine, lakini yule amekufa tayari. Kwa hivyo tuwe na madawa. La tatu ni elimu. Watoto wetu wanakosa elimu kwa sababu ule mpango wa serikali ya kaunti ya Taita Taveta wa kupeleka pesa HELB ili watoto wetu wakope wasome ulisitishwa. Tunaomba huo mradi wa HELB loans uregeshwe haraka inavyowezekana. Mheshimiwa, hakuna mtu ajui kwamba Kenya, utajiri wa Kenya hauko chini ya ground, uko juu ya ground, na hiyo ni human resource. Tusiposomesha watoto wetu wa Taita Taveta, Kwale, Kilifi, Kilimuru, Mrana wanasomesha watoto wao, sisi tutakuwa mahousters na houseboys. Kwa hivyo ni lazima tuwekeze kwa elimu Taita Taveta. Ya tatu, ya nne, tulipe contractors wetu kwa wakati unaofaa. Watu wanafanya kazi Taita Taveta na hawalipi. Nataka mheshimiwa utuite, tuangalie debt regime yetu, tuangalie pending bills, na tuanze kulipa watu wetu ili wasije wakajiua na vitu vyao vikauzwa, nyumba zao zikauzwa kwa sababu ya madeni. La mwisho, tuangalie wafanyabiashara maskini, wale kina mama wa mboga, mama soko, wanawekewa ushuru wa juu sana. Itakuwaje wewe ni mama wa sokoni unalipa shilingi 30, unaweka gunia, unauza mboga? Ukiuza ile mboga ukienda chooni shilingi 10, ukienda mara pili shilingi 10, ukienda mara tatu shilingi 10. Tunataka uangalie tax regime yetu mheshimiwa. Sawa sawa, angalia kina mama mboga. Na nashukuru Bongosa Mcharo Gwabi, yuko umeongea vizuri sana.
ya kwamba tuko na rasilimali ya mashamba, tuko na rasilimali ya madini na kadhalika. Tuachane na kina mama maskini, twende tuangalie rasilimali ya mashamba, rasilimali ya madini na wanyamapori. La mwisho kabisa, tuna shida ya wanyamapori Taita Taveta. Ninapoongea sahi msau, kuna masimba wanaua ng'ombe, wanaua mbuzi. Lazima tuwe na mjadala county commissioner na county government na wabunge jinsi ya kumaliza kero la wanyamapori Taita Taveta. La kumaliza kabisa, unaenda kuajiri watu mheshimiwa. Angalia wale watu walioko katika ile serikali ya kitambo ambao walikuwa ni wezi. Usijaribu kuweka wezi kwa serikali yako. Ukiweka wezi kwa serikali yako, watakuharibia. Mimi napenda kuwaambia hapo. Asanteni sana Wataita na Wataveta. Mungu wa mbinguni awabariki.